teganya, teganya naibi. Manja manja nifika naibi. Teganya, manja manja chape nuku tumira tinyamuka, jaya kwe. Pamuro chape. Keni. Ayo, keni. So, chati ya chagona flat, munga chape chiripi ya nyubo. Just wait. Mzamu zetu niyamuka mbaje. Niyakupa nizamu programu na kufanyisa. Nani? Umandala chapa na ngati kipa. Just wait. Ken. Iwe. Nchana lume ziko over. Nise makapine. Nchana pango anuche. Kuri yaso. Iwe nchana. Simu zvu. Ndelega upima wana mfuno chita na yoni ni kwa pisa nchana. Mwana. Mwana nchana. Simu kuri kumbuka 22 hours. Wapo pande ya schedule yako kumbuka hapo. Iwe, don't be funny. Ufe, ndina nilipi ya nyumba, uzi kwa mwa kutoe. Uzi kwa kama, batika ya wanzani mwa tumako na phone. Mwa kuchi phone nje mfada ni mjira pa nyumba ya nama. Ya sara ya mfiki ya mwana, mwana. Nizitu mwa phone nyumba ili ya gabine. Nizitu mira ya mati nyumba ya mwiki. Bati sima zofri wa kumuka 20. Don't be stupid, chao. What? Iwe. Kani? Wait, nijani wa phone? Sima zofri wa kumuka 20. Mwini tano? Mwani ya mtu? Mwani chena njimwa mtu wako unumusi wa kufenika. Uzi ya? Adi? Uzi wa kufenika mbapa. Wele? Na mwakamu, mwani ya mtu wa mtu wa nchini. Ito ni Facebook. Ndiza to? Ipuchi? Mwani ya mtu wa mtu wa mtu. Sichi natasha iti? Mwani ya mtu wa mtu wa mtu. So mfanya, nakuza nakuza njini tatami kwa wako kwa basi wa donja wa letai. Ni mwana mchana.